Viongozi zaidi kutoka eneo la Mlima Kenya sasa wanamuonya Rais William Ruto dhidi ya kumtenga na kumdhalilisha naibu wake Rigathi Gachagua. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za MTN Media. Jina langu ni Edwin Mukaya. Kate Waruguru ameonyesha wasiwasi kuhusu jinsi naibu rais Rigathi Gachagua anavyotendewa, akifananisha na changamoto alizokuwa anapitia nazo Rais William Ruto alipokuwa naibu rais katika mwaka 2017 na mwaka 2022. Waruguru alisisitiza kwa mapambano ya kisiasa na hila ambazo Ruto alipitia zipaswi kurudiwa dhidi ya Gachagua, akihimiza kuvunja mwelekeo wa siasa za mgawanyiko za zamani. Katika hotuba yake, Waruguru alieleza changamoto walizopitia Ruto na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta walipokuwa katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, akisema maombi yalifanywa kwa ajili ya msamaha wao. Alihimiza kwamba kipindi cha hila za kisiasa kama vile Ruto alivyopitia kisalie kuwa historia, akionyesha kuwa ni wakati wa kuanza enzi mpya ya ushirikiano wa kisiasa na haki. Waruguru alionyesha kuwa wale waliomsaidia Ruto wakati wa changamoto zake walisimama naye hadi alipofikia urais, wakipambana dhidi ya hila na mikakati ya kisiasa. Alisisitiza ahadi ya Ruto ya kutoonea yeyote, ahadi aliyoitoa baada ya kuchukua madaraka, akihimiza uadilifu na haki katika mazingira ya sasa ya kisiasa. Kwa mujibu wa Waruguru, ahadi hii inapaswa kuwa ukumbusho kwamba uongozi unapaswa kuendelea mbele kwa kuzingatia umoja na haki kwa wote. Kauli zake zilionekana kupinga michezo ya kisiasa inayodhoofisha uongozi, akiwasihi walio madarakani kutimiza ahadi zao na kuhakikisha hakuna mtu anayekumbana na changamoto za kisiasa zisizo za haki. Waruguru alisisitiza umuhimu wa kudumisha haki na kuhakikisha kwamba hakuna mtu, ikiwemo Gachagua, anapitia mapambano ya kisiasa aliyokumbana nayo Ruto wakati akiwa naibu rais. Wito wa Waruguru na umoja na uadilifu na kisiasa pana za uponyaji katika mazingira ya kisiasa za Kenya. Alihimiza uongozi kuona mbali na mikakati ya mgawanyiko iliyotawala vita vya kisiasa vya zamani, na badala yake kukuza utamaduni wa ushirikiano na kuheshimiana. Kauli zake zinaonekana kutaka hatua ya pamoja mbele, ambapo uongozi wa kisiasa utatimiza ahadi zake na kuacha kumwekelea kiongozi yote changamoto zisizo za haki ambazo wengine walikumbana nazo awali. Kwa kumlinganisha Gachagua na hali iliyopitia Ruto, Waruguru alisisitiza hitaji la mabadiliko katika mazingira ya kisiasa ya Kenya. Alihimiza kukomesha mzunguko wa hila na hujuma za kisiasa, akisisitiza uongozi mpya unapaswa kuzingatia haki na uadilifu, kuhakikisha kwamba makosa ya zamani hayarudiwi. Katika enzi hii mpya, ujumbe wa Ruguru uko wazi: mazingira ya kisiasa ya Kenya yanapaswa kujengwa kwa msingi wa umoja, msamaha na kujitolea kwa utawala wa haki bila kupitia mapambano ya zamani. Ni hayo tu kwa sasa, nitakujuza mengine zaidi, ila kumbuka kusubscribe. If you're new here, consider subscribing to my YouTube channel MTN Media. Turn on the notification bell so that you can be receiving alerts each and every time I upload a new video. Like, share and comment our content so that we can grow together. If you're passionate about politics, this is definitely your home.